Aló, William. Ni sisi. Tumetoa nini burudani nyingine? Ebu usikate, weka hands free tu kuweke kidogo. Sawa. Asali na mursiki. Acha malenge kunywa mursiki. Asali na mursiki. Acha malenge kunywa mursiki. Asali na mursiki. Acha malenge kunywa mursiki. Ugali na mursiki. Acha malenge kunywa mursiki. Ugali na mursiki. Acha malenge kunywa mursiki. Ngoja. Hapo. Umesikia? Ni tamu. Ambia hata unye, it's coming very soon. Ni sawa.